Yesu asiwe. Yesu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ni Mungu au mwana wa Mungu? Kwa nini Yesu hakuoa? Kwa sababu alikuwa ni Mungu, ndio maana hakuzaliwa. Amen. Ndio maana alizaliwa kwa njia ya peke yake, na ndio maana hakuoa, kwa sababu ni Mungu. Yaani yeye hakuoa, hakujihusisha na ishu za kibinadamu za kuoa, kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndio maana hakujihusisha na habari ya kuzaliwa, kwamba mwanamke mwanaume wakutane. Ndio maana alichaguliwa Maria, ambaye bado hajakutana na mtu yoyote. Hata Yusufu akataka kuchomoa betri, akaambiwa tulia, huo ni mpango wa Mungu, huyo mtoto ni wa kwako, Mungu amemtoa huyo mtoto, atakuwa wa kwako. Amen. Sema itawezekanaje? Akaambiwa tulia. Kwa Yusufu ndo alikuwa anajua siri ya yule mtoto. Amen. Kwamba anajua. Amen. Akaambiwa na umuoe. Kwa sababu Yusufu wakati anaoa, kabla hajaoa, maana yake Mungu atamtokea na atamuelekeza huyo mwanamke huyo, kabla hajamuoa Mungu ana mpango naye kupitia wewe mwenyewe. Amen. Sasa wale malaika waasi waliishi na wanadamu, si ndio? Wakazaa majitu. Sasa kwa hiyo utakusema Mungu aje aishi na Mariamu ndio Yesu azaliwe? Lakini Mungu anafanya nini? Anaonyesha uwezo wake wa kimungu. Amen. Kwa hiyo kama malaika waasi waliishi na wanadamu, kwaona Mungu alikuwa na uwezo wa kuja kuishi na Mariamu mtoto kazaliwa. Lakini anaonyesha kwamba mimi ndiye Mungu. Yaani anaweza kazaliwa mtoto pasipo hiyo sheria ambayo yeye ameiweka. Lakini mtoto akafanya nini? Kazaliwa. Yaani mbuzi au nguruwe au ng'ombe ana uwezo wa kuzaa bila nini? Bila mwanaume. Yaani Mungu akiamua. Lakini hiyo kaweka sheria, kwa sababu kaweka mzani huku na huku. Yaani pale katengeneza njia. Lakini uzeo wanao. Sasa Yesu ni Mungu, na ndio maana hakuoa, kwa sababu yeye ni Mungu. Ndio maana hakuoa. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Lakini wanawake wako mbinguni, na malaika wa mbinguni wako wanaume na wanawake. Sawa? Sio kwamba mwanamke akienda mbinguni atakuwa mwanaume. Anakuwa mwanamke yule yule. Vile vile mapenzi ya Mungu ya dunia mbinguni yafanyike wapi? Duniani. Vitu vyote vipo kwenye kuonekana, vimefanywa kuonekana. Kwa mwanamke yupo mbinguni na nywele zake za kupendeza. Lakini haimaanishi kwamba mbinguni kule kwamba mtaoa na kuzaa. Sema mbinguni hakuna kuoa wala, kwa sababu Bwana ni Mungu, ndio Bwana wa mambo yote. Yaani akitaka, kama kuna kiwanda cha kutotoa watoto hapo, akitamka tu neno, mtu ameshakuwa hapo, akitamka tu neno pumzi imeshakuwa, akifanya hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya nini? Kuzaliana. Kuzaliana ni mfumo ambao umewekwa katika mwili wa kuonekana, katika sheria ya kuonekana. Maana kwa kuonekana kuna sheria, na kwenye kutokuonekana kuna sheria. Kwa hiyo mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, lakini wanawake wapo, wanaume wapo, malaika wanaume wapo, malaika wanawake wapo. Yesu hakuoa, kwa sababu Yesu ni Mungu. Ndio maana hakuoa. Hakushiriki kwenye kuoa au kwenye nini, kwenye kufanya nini, uzinzi. Unaelewa? Lakini huyo Yesu ambaye ni Mungu ataoa siku ya nini? Siku ya mwisho atalioa kanisa lake. Amen. Ambaye ndio bibi harusi yake, yani bibi harusi wa Mungu, yani mke wa Mungu ni kanisa. Ni watakatifu. Sasa mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Hapo utaona walipopigwa. Yaani Yesu hakuoa kwa sababu anajua mke wake yupo ambaye ni kanisa, atakuja kufanya nini? Kumchukua akafunge naye ndoa mbinguni. Miaka mingapi imepita?
Achana ile miaka 7 ya nani ya Yakobo kuambiwa utaoa baada ya miaka 7. Sasa Yesu mwenyewe anakuja kuoa baada ya miaka mingapi? Ametoka duniani hapa hajaoa. Ameenda kuandaa ukumbi ili aje kufanya nini? Kumchukua bibi harusi akaoe. Sasa miaka mingapi anaandaa ukumbi? Mambo ya mbinguni kwa miaka 1000 anaandaa ukumbi. Yakobo alipewa miaka 7 ya kuchunga ili apate mke. Sasa hao ni kibinadamu. Sasa mbinguni kwa Yesu na miaka 1000 na miaka 2000 anatengeneza ukumbi tu wa harusi. Sasa ukumbi una ukubwa gani? Miaka 2000. Ambao sawa kwa Mungu ni siku 2, kwa wanadamu sisi ni miaka 2000. Yaani siku 2 kwa Mungu, yani Yesu anatengeneza ukumbi ndani ya siku 2. Yaani leo katengeneza mpaka jioni, kesho tena anatengeneza, akimaliza kutengeneza ukumbi tu anakuja kumchukua bibi harusi. Lakini kwetu kuna miaka 2000. Sasa hivi ukumbi ushaisha. Ukumbi ushaisha. 2000 tulifika, ukumbi ushaisha. Hii miaka 600 iliyobakia ni kamati. Yesu anaandaa kamati chap chap. Anaandaa kamati chap chap. Sasa ni wakati wa kamati. Yesu sasa hizi anaandaa kamati. Yaani ukumbi ashaumaliza mwaka 2000 wa Y2K, ukumbi ushaisha. Sasa hizi anaandaa kamati ya kuja kuchukua bibi harusi. Yaani anaandaa tarumbeta sasa hizi. Wewe utakaa kwenye tarumbeta hapa. Wewe utakaa kwenye msafara huu wa farasi. Utakaa kwenye msafara wa tarumbeta, wewe utakaa hapa. Sasa ndio Yesu anafanya sasa hivi, anaandaa. Kwa hiyo bwana bibi harusi ni kanisa, atakuja kutuoa. Atakuja kuoa kanisa Yesu. Kuchukua kanisa lake ndio bibi harusi. Umeona mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Akili za Mungu sio ya mwanadamu. Mungu analioa kanisa lake, watakatifu wake. Ndio bibi harusi wake. Sio kwenda kulala naye, wakwenda kustarehe naye kwa kuwa amestahili kufika mbinguni na ameishinda majaribu yote. Kwa hiyo amepewa nafasi ya bibi. Nafasi ya bibi harusi, nafasi ya upendeleo. Akale vinono, akasherekee. Wakati Bwana anamaliza dunia, huko watu wameshakunywa na kula. Wakati bibi harusi anaenda sasa, anapelekwa na matarumbeta nyumbani kwake kwenye mji mpya, bwana harusi anakuja kufanya nini? Kuvuna. Anakuja kumaliza dunia. Amen. Kwa hiyo ndio haya Yesu akuoa, kwa sababu Yesu ni Mungu na mke wake ni kanisa. Kwa hiyo muda wa kuoa ulikuwa bado hujafika. Kwa hiyo Yesu muda wake kuoa ndo unafika sasa hivi, anakuja kuchukua kanisa. Ndio muda wake wa kuoa. Lakini kibinadamu tunasema Yesu akuoa bwana. Hakuwa na mke. Lakini alienda kufanya nini? Kuandaa makao kwa ajili ya mke. Yaani Yesu kumke wake, kwa sababu Yesu ni Mungu na mke wake yuko, anatakiwa awe mbinguni, yani harusi yake ifanyike mbinguni, sio duniani. Kwa hiyo harusi yake ameenda kuiandaa mbinguni. Yaani kaondoka hapa hajaoa, mimi, yani kwa sababu mimi ni Mungu, harusi yangu inatakiwa ifanyike mbinguni na mke wangu mbinguni. Kwa hiyo ameenda kutuandalia makao. Alafu anakuja kumchukua bibi harusi yake kwamba ninakuja, nitarudi. Kwa hiyo ndio maana Yesu akuoa, sababu Yesu ni Mungu na mke wake ni kanisa watakatifu, na ameenda kuandalia sehemu ya sherehe, kula na kunywa, sehemu ya harusi. Mungu awabariki sana. Mafunuo ya mbinguni utapata kwa mtu yote.